one of my friends nyumbani, nikitoka nyumbani kwenda Nairobi kutafuta, aliniambia pia wao walienda na wakarudi. Sikuelewa vile amemaanisha, lakini alinielezea kuwa hakuna kitu walifanya. Sahi niko na miaka 5 Nairobi na hakuna change naona. Kila pesa ni pombe na starehe mbali mbali. Sielewi kama alinilaana, alinipea ama ni nini. Sababu tayari jamaa alikufa, hakuna pesa nimesave. Nyumbani wananingojea niwatumie kakitu. Huku Nairobi kazi ni kulala njaa, hakuna kazi. Sijui mwelekeo. Nielezee nitafanya nini. Sijui kama ni laana ama ni lini. Maisha ni ngumu.